Mama Jenny. Yes. Mama Jenny, my wife. Hii ni unga. Nimenunua chana. Economy ni ngumu sana. Economy ni ngumu. It's sad. Economy is sad for men. Sasa economy ni ngumu, utafanya tramsi yangu zipasuke kwa sababu economy ni ngumu. Hakuna kupika lunch, ukali kwa hii nyumba. Papa Cheni unasema nini? Sasa tutakaje kwa hii nyumba lunch time? Mkule ncharo ama mkule fako. Unajua fako? Naenda kasini na sufuria, hakuna kukula ukali lunch kwa hii nyumba. Naenda na sufuria. Hii unga mrudishe huko, hakuna kupika ukali lunch. Sasa hizi ni nini? Economy ni ngumu sana. Hizi ni nini sasa? Kuleni fako lunch. Hizi ni nini sasa? Wewe unakuraka huko pano unaenda kunakurako fako lunch. Nakulanga hewa. Hakuna kukula lunch kwa hii nyumba kama siko. Kuna kupika ukali hakuna. Economy is at. Nimeenda na sufuria. Pona na naona pipi anakonda. Pona na naona pipi anakonda. Mtu anataka nikonte hapa, tameenda na sufuria kasini. Wacha nikure nutrients. Hey, unatani mweni wesi. Utachua ujuu. Na hii ni tamu, hii ni kani alinunua chana. Hii si kama ya kila siku, hii kuna sukari mingi. Mama Cheni. Mama Cheni, what are you doing? Unafanya nini na unga? Sasa Papa Cheni, wewe kusoma kwa science kuna kitu inaitwa nutrients. Ukiramba unga hivi ni kama unaramba glucose. Inaenda kwa bloodstream direct. Unaramba unga ya ukali kama glucose. Sasa nitafanya nini na umebeba sufuria umeenda nayo kazi? That is an abomination. Unaramba unga ya ukali unaramba kama glucose. Papa Cheni, nitafanya nini na umebeba sufuria umeenda nayo kazi? Majirani, majirani, majirani. Yani, nimekuoa unaramba unga ya ukali kama glucose. Ulinioa nikuje huku niendelee kunona, si niendelee kukonta. Sasa wacha nirape unga. Do you know the network value ya unga unaramba kama glucose? Network value haifikiri network ya mwili yangu mimi. Nari akanipatia hapo marker pen nifanye nayo mama. Sasa siku hizi mako na sauti ina mtoto wako anaitwa Cheni unamuita hapa Nari aka. Pole pass. Cheni. Utoyo yako na kufikisha hata kusahau jina ya watoto wako. Kuna ukinga. Hii unga lazima tuchore line. Sasa Papa Cheni, hizi ni kisiri gani sasa umeanza sasa? Sasa hizi ni nini unafanya? Hii unga tunachora line. Line ya nini sasa? Ndio ukitumia ndachua, nikishachora line ukitumia ndachua. Unaona siku hizi choo yako inafanya hata machaka ifanye vizuri. Line unachora hata karibu na unga umechora juu sana. That is a fence. Hii ni papped wire. Fence. Fence. Papped wire. If I find this line missing, your life will be missing in action. We cannot live that way. Unga lazima ikue conserved. The economy is sad. Wewe Papa Cheni, my raf missing. Ukiona ukiweka raifu yangu hapa na unga yako unaona kama unga inaenda. Unga ikipita hii line and will finish somebody. Nimetoka kitoko. Nikiruti nipate hii line kuna hapa utaona. Au usitoke kitoko. Toka tu kwa wingi na usiwahi hata rudi hata ikiwezekana. Andi. Andi Mama Che. Andi Mama Che na bari yako. Bari yangu hutasiweza hata kitoko. Hata kitoka hutaweza. Huko. Sasa unataka usaidizi na unalialia hapa unatusi wenzako. Sita iko wapi? Andi Sida niko wapi? Wacha nikwambie upo anayongo amenichosha kwa hii nyumba. Amefanya nini? Chana amechukua sufuria ameenda nayo wapi? Ameenda nayo kazi. Eh. Na huyu lichwacha ameenda nayo kazi. Sina mwananga kila siku akipita pale nje. Sasa amechukua sufuria yangu ameenda nayo kazi, atakuna kupika ukali kwa hii nyumba lunch time. Sasa ulikula nini? Ni mbaya. Ulikula nini jana? Niliramba unga nakwambia. Eh, uliramba unga. Sasa wacha ngoja ile leo unacho ile amefanya nini? Amefanya nini? Amenichorea line kwa unga. Ati ndio nisikichukua unga atachua nilichukua unga yake. Lakini hii ni kazi rahisi. Hii ni rahisi. Hii ni rahisi. Hii unafuta na methylated sulfuric acid. Sasa hiyo methi wacha wacha jo limit angoka. Hiyo ni mkocho ya mtoto. Mkocho ya mtoto. Ile mkocho nariaka natoaka. Wacha nikurete. Sai. Hiyo mkocho yake naye ni kari. Maziwa yangu yote fresh kwa hiyo nyumba wapi na kiwepo tu. Kula lunch au mtaki kula lunch? Aya, sawa nitataka. Wacha nire. Nimesema tu hiyo mkocho yake nakunga kai paka maziwa yangu fresh na keukaanga mara kwa mara. Kucha kucha. Ona nimepaka hapa kwa nguo. Sisi kwa hapa. Ni hii mkocho yako nimesikia. Imesikia. Ina methylate paka mapua ya moto. Nilikwambia inafuta yote. Inafuta paka mapafu. Inafuta yote. Inafuta yote. Ai, imetosha, imetosha. Inatoka vizuri. Inatoka vizuri. Kule lunch. Kule lunch. Kukua na jirani kama wewe sasa imekuwa. Kule lunch. Pika, weka unga. Wacha nikawe kitu. Weka unga. Hii imenitosha sasa. Lakini sasa unajua tunasongeza kutoka ya kuku. Tuchore line tena. Kabra kuche. Tu sasa tunafaa tuchore. Tuchore hiyo line kwanza. Sasa kabra akuche. Huu pwana nitani ameniweza sana atakuweza. Lazima unone kwa hii bro. Nakwambia. Unaona fremu yangu ni mzuri. Lazima ifanane na hiyo yako. Kura ugali. Alafu si utapakisa kidogo ya kuku. Kuku? Eh. Ah, mimi ndio kuku basi. Haya. Huyu mama
mama nalia kasimupendangi. Huyu mama mwenye akona dreadlocks I don't like. Huyu pop mare wa so, wa pungoma huyu simupendi. Pop mare na siata yako ina mea itakuwa. Huyu mama akona dread huyu anapenda tema susu susu tema wachi wachi sana. Leta ile unga tufanye census ya sahi tuone imefika wapi. Hiyo ndio saram. Leta unga tufanye census. Lazima tufanye lakini count. Lakini hawa pwana wa pungoma. Daily updates of unga. Ayayayayaya. Nana mechora hii line hapa? Handwriting ilikuwa hii. Nana mechora, this is not my handwriting. Nana mechora hii line. Wacha nikwambie papa cheni, line ikuwe juu, ikuwe nyamaza hii line. Hii line ilikuwa hapa, haikuwa hapa. Umetumia unga hii. Sasa imesonga acha hapo chini. Na hizi line yangu ilikuwa imekonda. Handwriting ni yako, imekota kama wewe. Lakini hii line imenaona kama mimi. Sasa mimi usiniulize. Usiniulize mimi sijui. Unanifanyia dhambi kwa hii nyumba. This is an abomination. Unafuta line yenye pwana amechora, unachora line yako. Hii abomination unatufanyia kwa hii nyumba imeshinda yangu. Unafanya tukonde kwa hii nyumba. As from today, hii unga naweka rubber stamp. Hizi ni kisira ngani naweka nayo kwa hii nyumba papa cheni mimi sipendi hii maisha. Sipendi. Sipendi. Mkono yangu ni kupwa kushinda yako. Sipendi maisha, sipendi kukonda. Rubber stamp nikipata mkono si utaona. Sasa kwani sasa sisi ni vipofu tu one. Weka hii unga mahali penye itingiki. Put it in an unsinkable place. Na sasa panya ikigonga ianguke chini. Panya yenye iko na mkumbili, panya yenye ni pinatamu. Unadhani sikujui? Nipate rubber stamp, hakuna rubber stamp ya caps. Muhuri ni nipate muhuri hakuna. Nonsense. Lakini hizi ni nini mai? Hizi ni jamani, hizi ni maisha kali. Okay, hapa mama Jenny. Ni nini kelele mmeweka watu na kelele kila siku kwa hii landi? Kwani mnafikiria nyinyi ndio mnaishi kwa hii landi peke yenu ndio shetani? Ni nini mnachora chora unga naona mamikono kwa unga? Chusi. Eh. Wewe bwana amechukua sufuria. Hii sufuria chusi. Eh. Bwana yangu amechukua ameenda nayo kazi. Ati sasa ugali haipiki kwa hii nyumba. Anapika kwa kasi. Oh. Unapikaga na yeye huko. Sasa singine mimi sijui. Sasa amechukua sufuria kwenda kupika ugali. Uchumi ni mbaya. Uchumi. Ni mbaya kwake sio kwa watu. Hii siku imefuata amechukua marker pen tena permanent. Amechora unga. Amenichorea unga. Shetani. Sasa ile inauma kabisa. Ni nini? Huyo bwana anachukua mkono yake na niweke rubber stamp kwa unga. Ameweka rubber stamp kwa unga. Wacha tufanyie unga kitu inaitwa Building Bridges Initiative. Tunataka kuweka stamp ya maana. Sasa wewe ngoja. Toa unga kwani iko nini? Sasa hii tufanyie unga Building Bridges Initiative. Hii ni ile naonja nikipika. Toa unga kwani iko nini? Hii ni ile inaitwa main course. Kukura kwa 5 star kuna main course. Tufanyie unga construction. Alafu hii itakura kama puti. Ndio. Alafu hii sasa ni ya kumweka. Ah, sasa wewe pia utamaliza hii unga. Wacha tutingike hii kitu hivi. Ni kuwekea rubber stamp. Ngoja kwanza ngoja. Weka ikuwe flat. Wacha tunaweka ikuwe flat. Kama kidini. Ndio. Ah, bas. Akuje kwani iko nini? Chupa na nakupeta kwa sababu wale majirani niko nao ni wale majirani wale. Kule unaona, unaona venye mama cheni amenona? Nakwambia umerika huyo rafiki yangu. Leta unga tufanye census ya unga. Lakini papa cheni simtapia kazi. Leta unga tufanye daily count ya unga. Leta unga. Stamp si yangu. Hii si mkono yangu. Sasa mimi mkono yako nitachuacha na mikono iwe yako ikuwe ya jirani pato ni mkono. Hii rubber stamp ni kupo kuzinda mkono yangu. Hii ni mkono ya nani? Ni mkono ya mwanaume. Ni mkono ya nani? Nakwambia mkono iwe yako ama ya jirani pato ni mkono. Mulitumia unga. Sababu hata si haikuwa iko hapa. Hapo mineso nini mkono ya papa naliaka? Hii ni mkono ya papa naliaka. Hii ni mkono ya papa naliaka. Munachua unga, unga toko Kenya Muluya. Kukenya Muluya ni unga, tu hakuna ingine. Papa Naliaka, eh? Mkono yako iko na unga? Sindio. Ni umetoka kwangu, sindio? By the way, nakwambia hii unga yako ni tamu.